Taka tuitembee tukiwa kitu kimoja. Eh? Sasa hapa babu Owino amekaa hapa. Kama sio handshake sasa angekuwa ananitupia mawe huyu kijana huyu. Si hiyo ni sawa? Si hiyo ni sawa? Si hiyo ni sawa? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Nioneshe tena ni wangapi wanasema tutatembea pamoja. Mimi nasema Mungu awabariki jameni.